Receiving Onsongo. Mimi ndio nawashika wa kwanza. Ndio ame arrive. I'm arresting wakubwa. Fungulia Onsongo. Songa wapi? Wapi ndani? Hello. Onsongo ndio mume arrive. Yes, today is your day. Yes. Eh, mafika. Hapo kuna nyesha. Fungulia gate ba. Hello. Namna gani? Yes, unatambia nini wangu? Yama ndo tumefika. Hii kijana is celebrate. Yes, so show yangu Onsongo ndo huyo hapa. Yes. Oh, salimia. Yes. Na wana kabisa, na salimia, ntawa salimia. Hi people. Hello. Yes. Hi culture. Wambi. Mambo. Tumetoka shopping. Tumekuja na keki. Na magoodies. Kabisa. Yeah, so watu kungoje sherehe ndio inaanza. Ndio tunaanza. Yes. So guys, they are trying to park. Wana park. Ndio sherehe ya Onsongo inataka kuanza vile inafaa. Behind the camera is Culture Production. Make sure you subscribe to Onsongo's channel. Here is Sami. Yes, ndio mwanzilishi wa birthday ya Onsongo. Naweza waambia nini? Tuko hapa. Brother ya Onsongo ako hapa hivyo. Sherehe inaanzia kwa njia. Aya. Ikona kitoka. Amesema wale jamaa walienda wapi juu? Walienda? Wagani? Wale wenye walikuwa ni kama walienda akia. Juu nilichukua dadi birongo. Omo ndo na udige yo. Uko na namba yao? Karibu. Ama hizo zako. Namjua. Yeah.